mode kamode juzo chema haroli wanro uruzati wa maruru ngutabusiwa mwamaji mfau mengu mwanzo kabisa mahada ya wali yanro hakika ujisa nuruzati wa dhahabu nguvu mubereta ngutabusiwa bibi na bwana harusi na maziwa
nimumse ni mahana ni monenro Woyia java mso na shonga na ni monenro Na wanuso ufuma hakambi ni monenro efuna Na ni monenro, na ni monenro Mwana nuruza kihuti na shonga na ni monenro efuna Bismillahirrahmanirrahim. Kwezi watukufu wangazi, wajamalifu wahasi mwangu, wanazifu wahasi. Kwezi ya hoje tukufu raruni wangu, kwezi ya hoje tukufu rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kazi oskola yenu osiku ngo mema tokaya ritanganya ha hezenje mazoho wana abongeze mu subhanahu wa ta'ala kujotia harhamifuli
Urtio harwani guli yahumu duniani yajati harwani guli ya akhira inshallah. Kwaza watukufu kwa jamani. Basina lukomili ribania ya heshima kuja harwani haja tukufu dahovoka yona gogozi njini za kiada na mila ya voda dinari na harmada haja tukufu hojulia wanu wa tukufu hapayari na harma nyansanga na hagaya nyansanga na hagaya wakaya warumaya wa tukufu mafanyana na mila heli wakaya wa mjua wakaya eze ashili za hama hagaya ngabaza islamo silamu hakari ho zalimna ho gei ho abo zapra mladi hakari ho zihamana mladi hakari ho wawadu pia wada hagaya mwajua wadu wakaya wawadu wakaya tarakia hawa harmadogo za dini na rondogo za ana na mila kozi wa kikufu wa jamani rila harma kabila ina tangada hagaya hauja harma kabila ya wanya mabuja hukrowe hali makaya ya mjua ya kaya hali mabarani amu ya kubulotu wa wani ya nashuni jema hakaya iho ni mahala ya sarabu wala la niyana na mila ya lala ama ishinga zijasi hama zijasa mtuzi zipaya mtuzi hakaya kama uro tukufu wa shakiriana na uro tukufu ya wazi nungo pia zeni tukufu kwazi wate malifu wa hinga ziti ya hana nina shukuri ya mlesi mtu subhanahu wa ta'ala na tukufu ya hea andri mabalu mzewa hafamza mshami na wala dunga ni waniha hakaya halika tukufu hakuyu nezi mungu mba tukufu heli wakawa halika tukufu ya halika nini halika hishma hishma wakawa haibuzanya na nagwa nini haka haibuzanya na zingazini hauka haguza nyana shunga shukuru na baraka haguza nyana shunga shukuru na salama haguza nyana shunga shukuru na rehema haguza nyana shunga shukuru na wema kwazi garza hawa mawa hanyu ni ukuwa mbeni garza hawa salama hanyu ni ukuwa mbeni garza hawa utukufu hanyu ni ukuwa mbeni kwazi rahala chende ya leza hadithi na nikiwa garza ladimu ni kubuwa wa mbuwa kawa mbuwa wangumwanu awani misabanu awana miyokaya nije nikerume njema ya hawa na mimi wacha hasama hakawa mumabani nijokiri waka watunguwa nai awatunguwano hakaya wakorumye hadithi ya mbaita hakambaita mama ukaya za sifasa mkumu ya rumwae awaza sifasa mkumu wa changoni zoka kakene bahia kakia hadani Ngangwa ke mama tumema nina matuma ya ukani na mabiru ya mimi ngangwa ni sani kenjema nikana fasoha ukani na ibebe ya raru leke mbojo hama izo wa mbilo wa izo wa sana jo shinanzame hako wa kwa tahayisimu ya tenda Muhammad sagaw kwa zi wa tukufu wa jamali gara nisao zanogo za hati unangara nisao wa baba wa tukufu wa nini sawa Mbaba mtukufu ya nini sababu mtukufu Ibrahim Yahya wa mjini Istanbul Ibrahim Yahya ekaya uwaomba wakaru wakaya ekaya ni lakatima rushowa wapuwa waje wasawaja wawamu wakaya wanyanya wawamu na mwawanao nasi mtukufu wanasar Muhammad Fahay wa mungalimu wa baba wa lana hagay nasar Muhammad Fahay Nampasoma posha kalita wahi napasoma. Hauka. Kwazi watukufu wa jamali. Dasina watukufu wa sifa pasoi. Fumjini hafizi. Dasina Al-Hajj Muhammad Jaya. Al-Hajj Muhammad Jaya. Tekin siya mungun hafizi. Dasina watukufu Yahya Salihi Abdu Mama. Mabari Mwababa. Wali wa hala lahu jatukufu yiru. Dasina watukufu wa sari. Sari sayini humjinitawe. Wa imure mwahu laha maho na wakapakoke mashuhuri. Weha hayo fadeza mwini.
Kwazi ya watukufu wa jamani haina daho lihala kuzunzune waji muri kwasa bahaku zo haya ni mbaba hasa hafungu nguzo ya bibi mjomba nguzo ya yaro mbaye nguzo ya nye wanaume wa daho wanaume wa daho wanaume wa heshima jamani abwasa waji kungu bangu ngoe za nguzo za ndani beya nisana Kasina Aljuba wa Muhammad Mzee waziri wa mhati Kasina Aljuba wa Mbaye Saidi Abdallah wa mjini hati Alhaji Mbaye Saidi Abdakar Mbaye Saidi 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 الحكيم زين الدين علي محمد الحكيم جهه قصينا اتكفوا ومسا علي حيث تقرا بيره مجني دات هرمون تبو قصينا اتكفوا وابراهيم احمد الجلاله نا ادنان شريف مجني هرمون تبو قصينا اتكفوا وابراهيم مشغما مجني هرمون تبو قصينا اتكفوا وسيد محمد جيبه هم جنين يمامين نصره تكوفو وعثمان محمد هم جنين يمامين مهرمان باكو نصره تكوفو وعدلان احمد اجهادي هم جنين مجوان مهرمان باكو نصره تكوفو عاليمان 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 هم جنين هاتسين نصره تكوفو الحاج لقرمتا مشان محمد الفوق الحاج مشان محمد الفوق مغني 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 قصنا اتكف حسن احمد حسن احمد رمجيني نتنهود نماجور هرمي نتنهود قصنا اتكف وجمالي وابا جمع وانوها مولا لهدنه وشاكرية شفر فلاه وشاكرية زجنزينه ان شاء الله قصنا اتكف لناها كتر وباي لنا وباي أكتفوا بولا هفكوا جبالا نسينا وتكفوا ومساهاتوا بيهاتوا بيبصر الدين لنا ودهكايا زالب نوهم زالب نوهم ودن بيهاتوا زفر زوزن تبيا نم جوهم يا دوهم نيو ودهكايا نم سرم سنة تبيا نسينا فامين نصحا وقايا ويمتنا عرفانيا مزاواتي مصالح مادا مزمصالح مادا الحاج مصالح مادا وقال ما بايا وتكفوا ولا بحرمي نسينا وتكفوا ومحمد بجاري محمد بجاري وقال ما بايا ولا بحرمي نسينا وتكفوا وعبد الشكور مجنين مملينة نسينا وتكفوا وعبد الشكور مجنين مواني هرمونة نسينا وتكفوا ومزاواتي مزاورا أقول كوزي وتكفوا جمالي إكايا رسالة فبوا وجفاري فبوا وضعي كرمو وحيري فبوا بحديث شاء الحديث لذيما رفبوا وعلم بطار رواه وقايا رفوا سيئيها يبوجة جليلة يدي الشيخ مهينة وهنا يدي في مزيما حديثي حاجة كوزي مليماني لكنا فايتسوا يا وطاق وطاق قصينا ارمي ونوى رمي القبيلة يا ويا ما نبيا فكرة بي القبيلة ينا يهانا وبابا وبابا يا كان يواني برافا محمد صالي برافا محمد صالي كاس يواني ويا هناني يا كتا يا قيام قصينا تكفو وها وبابا والحاج محيطين الماري هم جنيان سيزي يا يمامي لما
Sira tukufu wa manzano wako manzano wako manzano wako Alhaj Adokre Saad Said mjini Tsawe Saad Said mjini Tsawe wa manzano wako wa roho hakuna yeyote tukufu wako Sira tukufu Alhaj Al-Ahmad Al-Zisir Al-Ahmad mjini Hatsiz Sira tukufu wa mzawa Haji Bakar Ahmad Sira tukufu wa mabadi Yahya mjini Hatsiz Kazi wa tukufu Nasira ujaza Uhaba hali hulu Umjabao Uhaba hali hulu Umjabao hali hulu Ashtadamati Ashtadamati Imamu majabao hali hulu Wali mjabao hali Musashiwe Gastina Abdullahi Rashish Humjini Hatizi Namisali hulu Gastina Muhammad Rishad Haisi Mkopora Jibi Humjini Hatizi Namagani Harbi Masai Nasira ujaza wa sulay salam wa baba ma jaba wa kasram tukufu wa wasil sadiq kasaye wa prestas ali nasr kasram tukufu wa msami muhammad kasram tukufu ali akman akhbar banato ya jaba kasram tukufu wa ali akman wa khatam baba wa banafu kasram tukufu wa shashmat Nasra tukufu wa mhaja sila Kwaza wa tukufu wa mjazidi Nsambe halisi wa kudabubo kwa hivwa hiyo Nasisi Ribehe heshimainu Heshimainu Marjoka ya Esti atalmea waka ya albibru na yabla Ureda zama zo kazi olo Mgujo jaliya Zeno gozimu zibuga na khairi insha Allah Zibuga na mahafa Zibuga na nyanyanzo Wa ala rasul illa albalahu mubidi Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh Gojo zedi wa hati shami hati kiwani kayo Lihan sato suhu wa satena Wassalamu alaikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على حبيبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء كويسي watukufu wa jamani wa mila wa ngazija wa nadhifu wa kaminifu wa hezi ya babu maredaka matulia niha weni sheo na mila wa humtumatu السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رزقنا يا من هذا النبي. قبل كل شيء، أهلا بكم يا جماعة الخير. شاكر شديد زي وهاني. يا فسماي، فسماي كلامم جوا. وهر ما سبلوا عن دبلان وتم جوا. فسماي، ويكو كيا كمدة هكذا. Hazadihaniya yena fikar kamrash bintaqa wa muwafaqude wa kawhat wa bakuu bahwan wa kumai na sabayar kuna. Fesnai usikuma jazi akar kelimjua akamumia hamamia ukaya gojokai. Kujumbwa na wakunde, wakishio kimia. Hanjema na mloka kujoka hii. Kujumbwa na wakunde, wahara ya ziva. Hapa kujoka hii. Kujumbwa na wakunde, wanada ya ziva. Basi sengu wa hizo fesma ya zama. Nyesu kwa chedi ya mkuhuo. Hende hata abasa na hirebo. Hende hata abasa. Sana, ele é a casa de Sana, Lu, quando a família vai saber isso.
Bishlomia, Nisani, Nezuka Bishlomia, Hakamizin Kabjelia, Gelam Shahada, Waki Rasmi. Abadina Bishlomia. Kabakaya, and Roku Namahada, Yatsuko. Sihada Yatsikoni, Bayaba Pushna, Rehara Yatsikoni, Hamahada Yatsiwa. Masukuni sali mwenye kambi, kambwa kambwa, mwenye sali mwenye kambi, kambwa kambwa, kambwa kama chweni, kambwa kambiyo, wale mwenye pesmani ya kambi mwenye mchungu, ya kambi, hamuulu kwa bebe, hana kajua wale mwenye, wana nguo ya lima, zetu kama diete, eka kama tena mama, mungu mchezaji ya sala, eka kama tena yuo. I'm going to go to the house. Watu kwenye mambo yao wanawali misana kuhuji. Mimi siwa wanawali na hana kihi ni matati. Na hukawe, hilo na wakala. Mesi wale prefe, Mohamed Fali. Prefe wa hanya, wa hanawe kwa kwa hana. Mohamed Fali. Prefe, Mohamed Fali. Prefe, Mohamed Fali. Wajwa. Gasana Mohamed Mustafa, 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 Gas
Ah,
Ama ukama zuri ni ukama zuwa mde. Na wawo mnazi mde. Kwa mzi ya mtu ni ya miwa. Mwetu kwa zi hasilege ya sisi kwa dalati. Ziwa zi mfaune. Aha hasiu. Jaya wame mshe. Aha hunzu. Jafunu melali. Aha ya mchele. Jafunu melaka. Hataya susi hale ya susi. Geo kurabe. Geo kurabe. Haa, geo kurabe. Basi haa, zuzu jaya kumilade. Hawa sribu masjida, hawa sribu juyu, hawa sribu wawa. Hawa, namkensi nilzeni, au nikensi tulete. Baleo tabata shinde ni jani shinde kwa mabudu ya mwana la roba afaku mungu amgea tabata kwa haba shetendwa ni mifama kwa shetendeze na nipema na hadisi mbaita mtetendeza na hadisi mbaita mwe ya msafe ya saya mbuna na mbuno matamatasi mbuna waika kwa njia kureyaya gatoka ze hadisi ya mbaita kwa biasa. Lukana baba ni mswaba ni mfrefe. Eka mfrefe. Kamu kutoba ni ya iwa. Ni mswaba ni sekretari generali. Wa hapo. Eka sekretari. Hena ya barana kata umu ya ono. Waka ya sila. Ni mswaba ni sali sahibi. Kwa kwa mwema na hamu. Na ase. Mwana kutoba. Kwa wadwa wantipia. Kwa tifono mwona lika wano ya kani wala. Nyezi mungu hawaifadi, mtu hawaifadi, hebu anyakarini, amuna mikulani, amishaze khasiti, iza hasana. Wabili kaya ikawa. Ya haji Ibrahima, ya haya, na haji Nshara. Riyana zini macha na marahu. Zama pesa ikawa, ya tuona marahu. Kana, nani, shenda, kumi, zigijana, milieto. Mwati, nigi, dawa, kati, saki, dawa, kati, wiki, neu, kisi. English. One. Nine. Dava. Arba. Samsa. Dava. Kama. Nani. Shinda. Kuna. Trani. Eru. Risa. Ilodele kukula mbala. Na mzomba. Wa mbumani bala. Na ishimaji. Ewa mawa kanadara kama jisa suhulini wajaza hatu wanwasha hatu wana hatu ekabaya hao yali ya mbukirada yee rasa efu zimu mbukirada tazi na msihe jana nilema jelka mbukirada mripeti ya wapande wajewa pepe ya wana hatu wana hatu wawajibu. Hepi tsamuho, chava na wanga sile kimila. Ganiwe hawa upame, he kimila. Realizivi jana wa ishirini, mapesa nishao, kumwode hata faransa, agar nishao. Hata faransa, ushini, morisi, larimo, senegali, pia. Genda wapa kusada. Moro ni pita kutu. Napato nzani. Abu shini. Abu garadao midesa eru. Disa garsanga nyawe na pesara ya mbwa bana. Gasinari ya nizini majana mane. Na mingu mitzana. Yawe na pesara ya miya kakazijana. Gasina 2 milio desa 50 mili.
Ma pesa ya kimanga e 4000 euros. Ma pesa ya kimanga Namwangalia wale vao ni wangazi jana ni mlo mango kaya sasi mzee amara sodi kitoi haja kantibanu Ibrahim Swadiki na jae na mzee hao mshami na karana Abraham ala ngobano wapanga dagila ndaru nzidu nzidu kango huko Muhammad jae msabe jae yone kimanga ewa Muhammad jae
Ibrahim Asadik. Marahab. Mzee Mshani Nevan. Marahab. Washiwa, bo hakolekeza. Mzee Mshani Muhammad Mfaume. Alhaj Mzee Mshani Muhammad Mfaume. Mzee Wahatu. Mzee Muhammad Alhaj Muhammad Jaye. Mzee Wahatu Mzee Ibrahim Asadik Alhaj. Angasina dagila ndar tazin. Nana Johondar tazin zirenge. Nzidu, njeu, nyekudu, veri, zonzi pia ngizo bana. Ngasina haruma, bushuti, nane. Tazinu, ngasina juba, kume, shenda, tazinu. Ngamzio na oze juba, kabati kalte ya juba tso yavo. Ngasina kofia, za timizi, mfukare, tazila. Ndadar, wawu. Izo timu izo, izo ndadar. Kofia sita, tazila. La sina yemi haruma nane za kandu bokao yani kalte kandu ngiobala mzee alhaji ibrahima mjaleo ibrahima ahmad mjaleo ngebanu ondo jomba lo harmelela holinu nane wazade watukufu amande mwana ni hajabashi tewanu sheleka zende manga wanafanya hajabashi mzee zaha hecho masad kasim Kasine mtukufu. Oh. Le grand notable Karan. Mrenge mrenge. Karan. No. Ngorengwa rumweze shughuli zimu. Ekuturanga. Zilingana naye. Zilingana naye Karan Ibarat. Karan Abdul Ahmad, le grand notable. Ha? O mtukufu. Kasine mzee wa mbaya hatumzali mdoho matwenge bangu tsotwe Fatiha. Ngo barazani shango. Ena mbenge mzala mdoho mabawo mumwe msilintini. Akanchibati setile ngo. Ah, o msilintini. Tsomregare mlikani shawo setile ngo. Ah, umu hatu. Ngo kaba. Kasi mimi ntsimenge bami na ikamba ngo dokodondwe ngo. Ah, na rengo atati watukufu. Wazazi wa baraka tawao tawala aao lenga lenga aao wazazi tawala wanuga wazazi ngariwanao wazazi wa bibi harusi ha mbobala ontipia lenga ndro zakaria turia manturia pia mbobala ngono manturia abo mzazi mwinatewe mabubakari ngevala ah kwa jauranti ngasibanda sinawe bismillah mzazi tama mwana nyuho Zaza. Let's
Ikawo
Na wasa Hawaii libo ba ni gundi. Sasa yo. Yeah.
Saya cari mana sebenarnya ulah tak.
Yeah.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على النصر العداء حي على النصر العداء حي على الفتح الخير حي على الفتح الخير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الفتح الخير حي على الفتح الخير حي على النصر الأعداء حي على النصر الأعداء الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم ادخلوها بسلام آمنين أعوذ بالله من الشر الشيطان وجنودهما أعوذ بالله من شر الشيطان وجنودهما أعوذ بالله من شر الشيطان وجنودهما Garanissao, les décorations, rien à manger. Les décorations, Banaharoussi, Mohamed Salim, Wassam Mamad. Akan Sibohali, Mère Ntuae, Nour Zat, Mbafou Mamad. Attention pendant mon nom, Haye Habana Roussi, Jombaya Haye, Al-Haj Ali Nassar, Ikao, le Rome Makamu, Yarashini, Baron. Attention pendant mon nom, Wabinti Al-Kharous, Yembaba, Wamini Salimu, Lyonne Makamu, Yahé, Endolaïnu, Mohamed Swali, le préfet, Gamona Bouangazidji. Ze Emedia Gazdorongoa Zhabarizin. Ze Television Gazdo Shainchi Zhabarizin. Ze Facebook. Ze Imo. Ze Jaupia Haina Rogoya Shainchi. Risanga Ritiao Harmedunia. Yendola Ya Mohamed Salimu. Nanurzati Mbafumu. Ilona Decoration Yamano. Ya Alhaj. Ali Nassar, na Mohamed Swali, le préfet, Wahembanku. Ngari onao, Bohari, ma mama, na papa, mwana wa mnibaraka, wahandani, wamba al-mubarak. Al-mubarak, hasihi Bohari, ma papa, na mama, il y a fait une décoration, yene wananya, amadi namna monao. Ah, sans tout. Marhab. Aïlo. Astali. Ina dalhara sama.
E declaration ya bili nunga oyabo bada bada wa baba ngarionao o wajomba ngarionao panda mono mne haba na harusi ngarionao asta damen jomba ikao de kazo mwisalimu etiemba ngarionao opande wa bili harusi ngarionao Abdallah Rashid ikao loramba ukaya lenda holinu la kurabe ni uo le nguzo ya zayo wangu anonti pia ya walela Abdallah Rashid Dara Rashidi halgema kamu ya Rashidi Mubarak Ngari wanao pande Abdallah Rashidi Sule Islam, Sule Islam ikao woi mjomba wa mwenye salimu au kaya woi do mjomba ya zalehania yena mzazi wa mwenye salimu awo halgema kamu ya ho mjomba ngurumio ngari wanao au kaya doko na sehandani ya ho mjomba wa rabi sawa ungo ya Bismillah Bababa Salimu Tami, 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 Aba saimu, gari mwanao edokrasio ya bili ndo wa baba. Gari mwanao, mzee Mudin. Gari mwanao, kwezi? Bismillah, naba kumbwa ni afanye edokrasio. Gari wa irenga, da weno wanu oda hakaya. Wisa waitimi. Lemasa kes sina mshiba wa fumba wa tsipia ba mwezi mkujo wenje saka mkwa vese ndo wana washewo okuru abwenu wa tsipia watendelwa ni mana binti no wana ume wa okuru abwenu wa tsipia watendelwa ni valera abongeye ni wandu mla faransa nga mjo uona ze kaseti pia banga zito mja hivo mje mwone ila miadi Ya rengwa no wandu wakuruwa kweni, no wandu woda hagaya, lelewe sawa itimizi, wabalawo la mwana wa mwerae mshahari. Awenge Nasiri Muhammad Fuhaya, tuwa hakanto padamono mshe. Muhammad. Mubarak. Muhudini Mali. Muhudini Mali, hakanto padamono mshe, wahe mshe wa mwini. Awenge yon mdo farata kamdu wona zonzikia, zeja yoka mkwa benzi. Abongela ngulelo bomuyi baraka leda holokuru abweni ashadi hesa abahamu yake mbaye urengezwa manayo kurabweni ulenese da wenu wananyu wo wananyu wanspia tangwa benze kojo akaza kofi ya ehele la kufanya zinta mbabenze abongeye wandu wanspia ngwa jubona zedo ngwa zonspia zilo iho ni wandu mlobulaya Apo wando wana nyawamwi Valera tuwo Wamshanga Mahamada Zaidi Seda Hamada Woi Mwanamu kura wena mbeni Abongele lowa kahuja wate mwananyao dahoni Wesa wate misila miadia hau wa irenga Abongaba mbaja ili abaha Zenongo pia sazi kamili haye zwa manayo kuruwa weni nezwa manayo da haga ndiyo ya mwini mwika mwa benzi shahua. Mwufari, babu. Babu njia. Mwufari, ujaona li. Abo mwina mwona wu. Wananya wansiki, wananya wa mwini wansiki kama mtuko jodo wa wana bata wangu wa tuko jodo jawe kati wala mtuko jodo kati wana mwono mme wala kati wana mwono mse abonge nga mjo uona ze kaseti zo nsika yon kundo ulaya abonge ze jayi honga mjo uona leturu mwini baraka ya fanyi walo nengasija nensi yangwa nkuyu nongji wa hansinzi abonge ramana mme ramana mshe wansiki ya wemila mwini woyi hero honche maya hae abonge lelo mye zingu wa kahuja jambiliye kambwa benzi Bismillah.
Wanda wala wandu waro halambula ya tsawanu amtsukojodo waona haili haili abonele serozo tsipia ni wandu yoyu kamjuwao wandu wa nyarumla ya mabono wandu wao iho kojo kojo hababa hamjuka waona harmaze kaze zilandoko waja wakamzifanya ndombo wakamzifanya tsa hizo sabaha wazawa zitimizi wazawa balaula mwana muwao wajawa mnikendu mshahao aba hezo mana ilo yao ngiyo ya hahe kumwa bezi loro kunya nya tutu ya kura hela kar jamin songo ruania wo sira hela kar jamin ah sanje mari da namu sira okay kamo nao mana muhammad ahabu Abongeka monawo tsabu mwana mama dahabu ndo kanda mwana msheni bahe manashe bamshami bahe ndo kanda mwana mme wahem ndo mshahao abongeka mjobona ema foto riare ngobanu ne kaseti tukamjai ho kamjowa ona wandu wan mo tsipia hamzima hamzima ababa ha ndo kuma sona washe wadoja bakashi basa Da mami chebe. Deixa eu. Chega no Instagram, vou dar sempre lá. Tá bom. Ah. Kamona wababa habon deixa, já tá já nem zoma na yaba. Bebe que daí na Instagram. Oi de zoma na moda honinho, daí tá toba. Abongelelo, wakamjaware de mafoto, ndo towa ona, nyondo mlolaya. Njemdo furahino jibu wakamgwa benzi. Foi mon ami. Wede mjomba wa mwi. Ewa. Wede mananya wa mwi. Madai darus. Hayeshi muroni na hongimati. Abongele lo. Haka utarne na foto. Njemdo waona imo. Nwandu mlomlaya. Kamwari. Ni kamera yenu ni kutoa jiwa vlamba ni tena shatso wanawashi na wazi ana sarima ya wewe ah kwani shati ni beta ila dai ni abala kama nao ababa hangar kwa sio wana sio hahe abongeza wanu watu kujodo jabara haidi haidi wana sio wamwi Wasimujodo jaba moja moja mjukwa wao na ndondo ndo ni watu mlolaya hema foto ya kapja hiyo na zaka sisi tu kapja hiyo aba ba hanyo tsipia ni watu mlolaya kamjo wao na wana chwa mwini wakadima wamrede mru wamrede hinu abu ngere ni watu mlolaya kamjo wao na zingo zingo za hapo kwa bibi na mabazo sandia Kamu nak awak macam mana lah? Indes tuan tuan awak ini tuan indes tuan dah hosai, dah baku kurabun apa ha? Warende mampak kayu kurabun ni. Mana binti Salim, nama mana Turusi, Ali, Ali awak ni. Indes tuan dah hosai, dah baku kurabun ni apa ha? Wendi sawu wana wajuka hindi sawu wana mahao wabaki kambwa benze pamjowa wana baro spia kambwa benze mbajo fanywa jazinu za fanywa yeshe to ada hushao wo mbebe deke bun mikro tsira aku aku Wede mwaza mjomba. Wede mwaza mjomba ashtadi. Wede mwaza Nasser Muhammad Mfuhaya. Abonge yo mdomla yanga mdwa we mwaza Nasser Muhammad Mfuhaya. Ibamu mwono hiyo. Amjoka hujaba mabutse na kanwa rele na mjomu mwona ari mwaza kaseti. Haila miadi wa ile nga wakabja waifanye. Weza wati mizila miadi na mjomu wona zere mo zahanyu nwa ndo faranta kumwa benzi. Abang kamu kamu nak? Wei dia mana nyawa mana binti Salim?
Yalao mjini Bagawi. Bango wa Makusakoa. Abunge zawanu wajuha kaujatimize miadi ya hao ne mwana mahao. Lelowe zawarenge wala mwana mahao wa mwelaye mrumsha hao. Na banesa wa mwere ya yera mbuhale, shale yoda wakabuja nae, hea dana mila. Abunge na mtu wona nyo watu mlobla ya kamgwabe. Mde mwaza mdalarashi. Ewa, mamushia wa nyo watu mlobla ya. Europa na mwono mme wahe mrumshe wede mwaza mdalarashi. Mwako kwa isha mbini mzao. Mwako isha chuema. Ama, ama. Minanchi. Mwaja wa saa. Aya, kamu nak Fatimah bin Salami tu? Dahila miadi wa irenga saya buat Fatimah bin Salami leluhur kau abu jawi timis. Abang ke? Kamu nak awan walopa dah mohon mshe, mohon men wahin mshe, zawan wah zawakansi. Barangkali we mah foto, kalau balap piya abu jawi home jemnya wane kamu kabin. Nyondumlo laya kamjuwao ndiya katupanda muno mehunu ukawone ngai ngoda inya enga mdungo humona shalelo hakaujaka zekoni yahahe nemduma hahe abongehe saha katemduma he dahoni kamjongone mafoto nyondumlo laya izo yafanya nizo enga zija yafanya nizo kwa kuyafanya nizo mtu wanzi wafanya mabito msiwane hii kamkwa bensi. Nandumle mlae kamjoka wa imana asere Muhammad Fuhaya Hato juha halitinzepi ya hae Daino wana waje wate mwimbaraka dahon Mdule panda mwono msheni mwahe Bana harusi We imana mshwa hae Yoparwa We imana mwana mshwa hae Ni mwaza mzuzi wa mbelizi. Yoparo mara ihani. Mara mubana. Abo ngeye nga mwonao. Aka ujati mse miyadi ya hae. Ni mwana na mjoba hae. Abo ngeye jose zabari. Yeah.
Ai, mas me
ngasira utukufu wahemanzani wangu Saadi Saidi Hamjini Hatsinzi Nana Tsawe ngasira utukufu wa Ali Ahmada Granatabla Ali Ahmada Mizisi ngasira utukufu wa mbaya hangu Al-Hajj Bakar Ahmad Bakar Ahmad Al-Hajj Bakar Ahmad La harme kabila ya msiri ntini harme kabila kijamba Gasira tukufu Wahem tukufu Wahem anzani wangu teknisi wa mjihunu Muhammadi Yahya Gasira tukufu Uwe wa jomba Ashtag Ahmedi Sekretar SJ Aeroport Gasira tukufu Wa Abdala Rashidi Gasira tukufu Wa Muhammadi Msuali Haismi Korpora Jimmy Gasira tukufu wa sule islam gasina utukufu huwa bae alwazir konseye tekniko presidans Ali Nassor mbae wahele dahu la kurabweni mzewa hatu mzali Nassoro ikaka janawe senyetiri katirongwa nai wajobele keza balimshan senyetiri ikaka janawe mazishi ya wazio katifaishia gasina utukufu wa mshabi Muhammad informe gasina utukufu wa shakuru abdu Gasina utukufu wa Saifu Abdu Gasina utukufu wa Mhaju Islam Kazi wa tukufu wa Jamalifu Gasina utukufu wa Jamalifu Kazi wa tukufu wa Imisa Mambu Ajabu Rilinele tembe Lala harmele na harakuwa bweni Rilinisi wa rilinenga zija Rilinele mwaku Rilinde deha jema. Basi, mtume sallallahu alayhi wa sallam arami ya kaya. Albibu na yabuya, urendezema wazo kazi waro. Rubashela marahaba, rikana tomanizo, rirenge shawabaliye wa haja, rirenge letengwe, rirenge mana, mbuja jaliye ya zuhala deha nihunu, hata ya loze, yazaya wa nisozaya, yazaya wa nashirini wa deha nihunu, inshallah, ya jali waza ya kembaye, Nyezi mbuja jaliya ya zivale onononi insha Allah Mahaba yanu Ndwela iliki na mahaba ikena nyanzo Ra upande wa mwana mmeni Ra upande wa mwana msheni Maala rasul Illa albalahu mubin Wassalamu alaikum Warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh Alaykum Amina Amina Abaha wangazija Garjo na wampaku garjo lo lima wafama mji wa juti ya ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما وصل وسلم على حبيبنا محمد وعلى اله اجمعين الحمد لله رب العالمين امان السلام يا رب العالمين ان شاء الله زاد جد وفرام جيده وفرام جابيدينه وفرام جابيدينه يا نسكف فما قال عجسفين كذي تياتس عجسفين يا